For example, shamba kama hii, ukienda kufanya search utapata ilikuwa ya mtu fulani, Golden Dreams wakanunua, alafu sasa wewe mwenyewe ukanunua, ukapata title yako, so inaingia jina yako. So it's just a manila paper yenye ina explain the history ya hiyo shamba mahali ilitoka. So lazima hiyo namba ikuwe ishaingia kwa jina lako. Uko sawa? So tukikupatia title, wewe tunapatia hizi title, please end ujifanyie search. Ujue sasa wewe, kama wewe bado ni, unajua saa hii sasa venye tuko. Kama hatujapatia title, wewe sasa.